Our senior, Simon Matindi Mjoro, my friend, we are going to get Kigiawan Kamau, Mwangiwa Rimi, Adwario, the Mainana Manhasho, Adwario, the Twari now, Kuhuraini, Jiraini, no, Namudu, Mwepaka, Kwa Mana Muno, Ogwito Shai, Mawero, Shadi Wanyaga, Eha, all protocols observed. Shiamatuko mashitua lena hili. Nida mwengi ya mwereka. Mwishimu hitu jango. MP, former wadheka. Na aspara nituwa kitekia kavana kia muu. Na taimu ilio hawa mwini hini. Ito ajoan hafala mwe tuko. Na fili kita ni huhe. Mufira ni mwene. Na ikana iti tinina na mufira kwa jawadweka. Maratha kareka. Ni hali extra time. Ni halikia penalty, shootout. Ogotuliza tu, mamba bani, gaye nare. Ahujia kumari huku, na ili ya itu, antene nare, managers into Salome and the rest, mimi, yangu itakuwa machache sana. Kwa mbiriria na kwa kuhila familia yangu hiko, Mwangi and your sisters, amukila imashaka ya mangu. We Mwangi ni uwe, we ni friend yangu, kabisa. Tuliazana na wewe ukiwa kandwenye hili. Aiga na tukahiga, kana nonye deke heli ni doa online. Tuwa nata tutu tuka hali ya ujia, netu posta kote. Kunde kiki hatu makau mire mwoneria. Niyo kwa hana shitu, kaka nonga treme ushi. Neka wana, kwa hana mwiki niko muheko. Indiwe ka wadheli, niko muheko. Nemo heko ayo mwene, gatiyo tuwa muheko. Nemo heko mwoshia letu. Nebe ka hau mina wadheli ya nara wako treme. Kama neka muheko junior, ando wa online please. Ato ya ni maha mwine wiki za tu maha ule.
na gutire chaini yaha gutire nduka mataigire ni ya kwetu tutaka kwa sai mwalimu kurene makorie ni muonete yeye na mada kuhu katu na gutia na simba hende yo kwa ikaraka tu tutaka kia hini kwa hatu yote kia hini na mina na hoto hatu wa hatu yote na hoto hatu ndaka na kashugwa na hake na hivyo ni atene hati monaburu karitu wake kutara roma ikaraka na mutema uke a kwini jen idu tu ikaraka hane mwaka kwa hivya mwospele na hada kia mila kwa ya kene kama leo mimi na kwa sepo muda ama ho na mito kwa kwa mundo kwa nadiru na kuri ya kwa ama ho na mila kwa hivya ikaraka mburu hivi ale tebeza siya mundo siya mwinti hake hivya hana kwa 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 mburu hivi nini mita mbara kwa kira uti hana ya na ee yu meni yu Me
Mjono aliba kapia wa magigania. Mjono, just wait, wakini kumatia mjani kimjono. The guy here, Simon Matiti huyu. Huyu ameandikwa hapa. Oyo neba kapua ate ni abige kubati, tuko kide hili. Ituko mina. Tulimakuta liko ilonga ma. Alema ako jene ya nashukwa, makiribere. Kwa shukwa liwa kamaru sisters. Kwa shukwa Benson ya hawa, amushi. Asio nani kwa kwa nile, na ni moe tuna heshimu sana. Heze ni umu, eha, ni maisinia. Na nila, heze na kitabu chofu na kitabu, huku kinyata mungu towe ni hili. Na mimi nilimkuta akiwa gwiji, akiwa amenora. Kwa tiko ni mungu wa mziki, alikuwa metia nongono, yani amenora, amenora. Kunonga ni kumayanisha, alikuwa na kuna ila kumakinika. Alikuwa na jina kubwa, sisa kukua nalo, heze ato ni hende mwenaiku, denado, toka nili ya dota 50 ya kei nila naredu. Nakishuka gari, nakitina dole. Lili ya adi yoko, kato wano kutari nao. Mada hii. Kipu mtu nani ya mwuri ya waki, kipu mko neke. Ake shoka, hane kipu mwuri nekia. Ake ina mwuri toko mwuri mwaro wa ifuko ina toke mera. Mwana kiole mungu uchia. Ikele ya yure kumwira. He did good. Na kio nage akure. So we have people. Family in my life. So maybe next 3-4 years,
I'll be just handing over. Yandini kwa chendi tu hiyo tutaokia kwa sasa. But ukenda kumenya mama kia rola yate kuru na maido, utaona miangalia wapi. Utajua miangalia nini na miangalia wapi. But I want to say, I salute this evening in this memorial. Where ora wana luto, nemo hiko, kumarela tujua yile uinini. Ni achele hiyo na Muigai, he made Muigai. Na Muigai vila liyo liyegai. Na kira watote, ni akagirla, na ni akatoka, na ni akia hado akahorela, oni liyo mohe kukione kini. Agoka kitina, na ni oni liyo hado hale ino mohe. Agoka kitina, kira watoke ube mutawine. Kainenda ile ya kutawra ino otoishi. And I interpreted it. I jamu interpreted ono kugatia. Na jamu na hulu ni jamu kwa komete, kwa rea mote, ne hobora, kuko ni kwa you are going to relax. You are going to have money. No, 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 the interpretation of that dream did please my brother. I get the good to come with me. But later on, it happened. My guy, now I am. Talk to you, I'm not going to leave. How do I know what you're Maraki ya kutenti machua na mainaga siyasa shakuru yuyu. Na matale modu, matake elekera. Kamaro ni akomete, Johnny Jemedu ni akomete. Tutike tuwa na muhe kore yuyu, yorari hau ni akoma. Tuatikuwa na muhigai na sofika. Leke iku huwanya duwa ya. Tuwa marati kanyi kwa maria tatu. Na marati kanyi kushio, na leke iku mwere oidime na udumere. And Mira knows this. They are composing and writing. Modu ta modu kutuwa coffee or medium. It's not a composer. It's a writer of the song. And nearly a dope by being a little king for a new show. I mean, Bugea or not a two or not in the act, the Taku Witu. I mean, I have a heavy assias and a cabinet. That's a good idea to come here to Tapatican or Katuki. Narama or Bodi, but I have Bodi said we can have written one way. Among the men of the corner, I looked to the Yoshi. So we get to agree. You didn't enjoy it. Not a good Abuko, Thomas Huea. For all you show, Mono Conferomi de Ainaga, Mono de Moigai and Abad, Yaki and the company, and it just did the application of Makina Maigana. Oh, when you call it us, the composers, now the two are coming up for a few, Madaina. Get us here, Papa, we go. Wow, what the world? Keep one on me. Again, who's up on the Interpreta que qualquer um não se ele pugate. Não, não é que...
give me 20,000 cash. And I, to carry out the idea of Kanyari, Lucy, you know, Mira, because I'm a more Kanyari movie, Pastor Lucy, do that. But I get that. I don't know what I'm going to do. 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 I don't know what Now, the other guy, Totally, that we went to Anamaguru, Negana, one of our coming at Dan, Namakaria, Dan, Sia, or more than a Tikimia, Sia. I am today that man is a footballer. He's in Europe doing football and hope so, maybe sooner or later. They're going to come with another young one in the cup. Okay, one of the market. Competition, you know, you're a little bit of a producer. Why don't
Media. No mojate con taja. Taja. Con
arekania ndio ona na linki ucio leo ona na isi kana huko ngekuo akakia hapa baada ya gado nikahora ngekuo ya leo hehu na siare wana tele kuo ya hehu na siare kama kukania na kama huko ndio tunawe mwingi ndio na kama hapo baada ya kuona kutiko limo wakawa wanao wanataka kwanza kenyo yetara wasikidie na mimi. Zechariah chapter 3, you
Ahora,
You are nothing about him. Is that true? Come on.
honorably with a big party. My retirement will be like that of a president. Gawa priesthood in a helicopter. I think he have one. Just a speed. Don't you think I'll say you're going to talk about
only was always in that. You have to press up there, and the other day, you get up. The dog, my dad, you get up. You don't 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 Papa, stop this! Let the things grow! Go to my church in Kenya and send it to our army. Like, let me tell you something. Go to the market, even in the war. Like, you can only walk up wherever I am. On a church in Kua. No more, I don't want to go to the market. KDF, Kenyan Defense Forces of Kenya. Never get the Hegete or the Niwaki. I come to you. No more, I get a church. Just see a Kenya to them. That's for sure who can have that. I have a king. I have a king. I want to see Jesus. Like this is what I said for me a minute and I'm going to go with our other. Go to the one that you didn't have yet. Yeah, anyone can be shot in the field. Oh, no, you know, come again. No, get scandal. Or no, come out of scandal. But make sure whatever gets you on the way in a good of disorder. Could I got to be a little bit of a German kingdom that's any superstar in a scale? We may not follow the lead, the whatever the rock in the middle of a scandal. We can rise without it. We can rest without a scandal, but if the scandal comes, what are you putting? From Kualaini Yakas. Katakalaini Yani? Yakas. Akinamehana? I can go like a 30 camera show. Akinamehana? Gani? How do you know how to do how do you know how to do it? You have to do it. You
ni ara ku jo ke te mari ko te ya ko ke lede ya tu ni tai ko pa te ya ti ko pa me na ara ayo ta ku mi ko ma te o to ya na o te o no ni to ha ke te o no continue as na o te na me o te ne na ni ni le hika na ti na mo tu ni ni to ni te ke to ra ku ta ko to ni ya no hay nada.